kondoo. Na damu ya mwana kondoo. Asante kwa agano. Asante kwa agano la damu ya mwana kondoo. Ya damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niko hapa. Niko hapa. Kuhani wako. Kuhani wako. Nabeba ukoo wangu. Nabeba ukoo wangu. Nabeba familia yangu. Nabeba familia yangu. Ninaomba toba. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama kwa mtu mmoja. Kama kwa mtu mmoja. Tukaingizwa kwenye maagano mabaya. Kwenye maagano mabaya. Yametutesa. Yametutesa. Yametusumbua. Yametusumbua. Hatujui. Hatujui. Walipatana nini? Walipatana nini? Na hiyo miungu. Na hiyo miungu. Walipatana nini? Walipatana nini? Na hizo roho za uchawi. Hizo roho za uchawi. Inawezekana sio mimi. Inawezekana sio mimi. Sio upande wa baba yangu. Sio upande wa baba yangu. Sio upande wa mama yangu. Ni upande wa mwenzangu. Upande wa mwenzangu. Ambao tumeunganishwa. Kwa mwili mmoja. Kwa mwili mmoja. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Inawezekana. Inawezekana. Ni kaka yule. Ni kaka yule. Au dada yule. Dada yule. Niliyetembea naye. Niliyetembea naye. Kimwili. Sikujua. Sikujua. Maagano aliyoingia. Maagano aliyoingia. Ukoo wao. Una maagano gani? Nikaingia kwenye yale maagano. Nikaingia kwenye yale maagano. Maisha yangu yakanidikia pale. Biblia inasema aliyeumba na kahaba ni mwili mmoja naye. Sikujua maagano aliyoingia huyu mtu. Maagano aliyonayo mtu kwenye ukoo wao. Kwenye familia yao. Nilipokutanishwa naye. Nilipokuwa naye kimwili. Matatizo yakaanza. Shida zikaanza. Nimeingia kwenye ile agano lao. Nimeingia kwenye maagano yao. Yesu. Natubu. Naungama. Naomba unisamehe. Bwana. Madhabahu iliyonishikilia. Maagano yaliyonishikilia. Bwana Yesu. Nisamehe kwa ujinga wangu. Kwa upumbavu wangu. Leo ninajutia makosa yangu. Naomba unisamehe. Agano lolote lililo hai linalonimiliki, linalonishikilia, linalonifuatilia, linazuia hatima yangu uliyoweka ndani yangu, ile nyota uliyoweka ndani yangu ising'ae. Bwana Yesu, agano la makaburini walioliingia, ndio maana naota ndoto niko makaburini. Bwana Yesu, naota ndoto niko kule kijijini kwa wazee wangu. Bwana Yesu, nasimama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mizimu ya ukoo, upande wa baba, mliyetushikilia kama ukoo, kama familia. Nasema leo, kama kwa mtu mmoja tatushikilia, nami nasema leo najinasua. Ninyi mlionishika sana, nakataa kuniachia. Umaskini ulionishika sana, laana ilionishika sana, uchawi ulionishika sana, uganga ulionishika sana. Kwa jina la Yesu, mkombozi wangu ni hodari. Bwana majeshi, ndilo jina lake. Leo ananitoa. Unamaanisha unachokisema? Unatoka, Farao wako anakuachilia. Ni wewe tu mmoja unatolewa. Ukitoka wewe, toa na ndugu zako. Una hatima kubwa kama Gideoni. Madhabahu ya baba yako imekumiliki. Unajua ni maskini, wewe si maskini. Una akili kubwa ya kusoma, hamu ya kusoma imeondoka. Hujajua waliowashikilia na wanazuia msisome. Kama hujachoka na kuchukia hiyo hali kutoka, sahau. Lazima umaanishe. Unajua unayopitia. Wengine mnajua njozi zenu unazozipitia. Ukitazama kulia na kushoto, wasomi hakuna kweli, waliofanikiwa hakuna kweli. Unataka ufanye mambo ya mzamzaa,
Unakuta watoto wanapokusumbua, unaambia masuala ya Mungu hawaelewi, usiwakasirikie. Yupo aliyewashikilia, ana nguvu, na wewe ndio hivyo, mambo yako kungaunga. My friend, chukua hatua, ingia gharama, ingia gharama, ingia gharama. Tumekataa kushikiliwa na wao, tumekataa watoto wetu kushikiliwa na wao, tumekataa uchumi wetu kushikiliwa na wao, tumekataa. Lazima umaanishe. Sema katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, na haribu kila agano la damu, kila agano la damu waliloliingia wazee wetu, mababu zetu, wazazi wetu, mama yangu, baba yangu, bila nikujua lile agano, lile patano na miungu ya roho ya uchawi na roho ya uganga ya kutumiliki na kutushikilia. Nasema leo nakataa kuwa miliki yao, ninakataa kuwa mali yao, ninakataa. Sema ninakataa, sema ninakataa, nasema ninakataa, sema ninakataa, nasema nakataa kushikiliwa, kumilikiwa, kutawaliwa. Sema nakataa, sema nakataa. Bwana Yesu, kupitia damu yako, kupitia damu yako, sadaka hii naiambatanisha na sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali waliponishikilia, mahali walipokabidhiana, mahali walipokabidhiana. Ninaamuru leo, naamuru sasa, nawalipa, nawalipa, nawalipa. Achia maisha yangu, achia baraka zangu, achia nyota, achia nyota, achia. Nasema achia. Madhabahu niachie, mizimu niachie, uchawi niachie, uganga niachie, wewe jini niachie, wewe pepo niachie. Sema niachie. Sema mara ya pili niachie. Sema mara ya tatu niachie. Sema mara ya nne niachie. Sema mara ya tano niachie. Sema mara ya sita niachie. Sema mara ya sita niachie. Sema mara ya sita niachie. Kama Bwana alivyostarehe siku ya saba, unastareheshwa. Sema mara ya saba niachilie. Sema niachie. Jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba mkono wako ndio unishike, mkono wako ndio unishike, ushike familia, ushike ukoo wangu, mkono wako Yesu unishike, unishike kwa jina la Yesu. Nishikwe na wewe, nishikwe na mizimu, nishikwe na wewe, nishikwe na mapepo, nishikwe na wewe, nishikwe na maagano ya uchawi, nishikwe na uganga wa kienyeji. Yesu nishike, Yesu nishike. Leo navunja yale maagano, navunja yale mikataba walioingia wao, walioingia wao. Nakataa yale mapatano yao, makubaliano yao, ule mkataba walioingia umevunjika. Sema umevunjika, sema umevunjika, sema umevunjika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naingia agano na wewe, naingia agano na wewe. Nishike wewe, nishike wewe, nishike wewe kwa jina la Yesu. Nishike Bwana Yesu, kwa mkono wa afya, mkono wa utajiri, mkono wa mafanikio, mkono wa neema, mkono wa baraka. Nishike Yesu, nishike Yesu, nishike Yesu. Nyosha mkono wako juu. Baba, sadaka inaongea.
Ninaongea kwamba leo tumekataa kuendelea kushikiliwa na waliotushikilia kupitia uhalali wa wazazi wetu, mababu zetu, mababu wa mababu, kupitia waliofanya wazazi wetu kabla tujazaliwa tukiwa kwenye viuno vyao, kabla tujazaliwa tukiwa kwenye matumbo yao. Leo tumekataa kushikiliwa. Ndio sadaka ikaongea, ikapigane na waliopata uhalali wa kumiliki ukoo na familia. Ulitununua kutoka kwenye kila kabila, lugha na jamaa na taifa, ili upate mtu mmoja atakayeamua kuumilikisha ukoo kwako, familia kwako, taifa kwako. Niko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nitumie Bwana kubadilisha historia mbaya chafu tulikuta kwenye familia ya ndugu kwa ndugu kuoana, historia chafu tulikuta Baba, mengine ni aibu hata kuyazungumza, tumeyakuta, tumeyasikia. Hatutaki tuyaone kwa watoto wetu, hatutaki tuyaone kwa uzao wetu. Baba, nimesimama hapa kuvunja na kuweka mstari. Hayatakuwa kwa kizazi chetu. Tunakumilikisha wewe, ndio ushikilie kizazi chetu. Wewe ndio umiliki uzao wetu. Watoto wetu wanatusumbua, kumbe ni yale maagano yaliyotushikilia kwenye ukoo. Wanafuatilia, wanasema ni wa kwetu. Leo watambue kwamba si wa kwao. Tumeweka mpaka, watashikiliwa na wewe Yesu. Kama walivyotukabidhi na unasubiri ukabidhiwe, tunakukabidhi, ninakukabidhi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yatosha watu walivyokufa kwenye koo zetu kwa sababu ya mtu mmoja kuingia maagano ya mauti na usi. Yatosha tulivyozika, yatosha. Hatujui vifo vinatokea wapi. Kumbe kuna mtu anayejua siri, amekufa na hiyo siri. Hatujui. Yesu, siku 3 za mtu aliyesikia sauti hii zikawa ni siku 3 za kutoka, za kuachiliwa kwa jina la Yesu. Kama Farao aliwaachilia watoke na mali zao, ndivyo aliyemiliki ukoo wetu atatuachilia tutoke na mali zetu na mafanikio yetu na baraka zetu, katika jina lenye nguvu la Yesu. Ninaomba ya Baba, nikikubariki na kukutukuza kwa utukufu wa jina la Yesu. Kila lina mwili aseme amen. Sema tena amen.